Howdy. Howdy. Karibu. Thank you. Howdy. Oh. Ça y est, Howdy, on a un génie, on est l'ennemi. Cela va bien, vous continuez, chérie? Ça va pas. Ça va pas, tu continues. Ça va pas, tu continues. Chez toi, à Kantia, toi, B. Tongo à l'unisono, Maori Zipuangu, Fumana, Tatsimu et loi, si je vois ta marine. Non, Halis Tongoniski, Hohoda, Wanakotoro, Kotoro, Tongo Sokapo. Tongo Sokafeti, si j'ai fini sur Chagita. Amina, Inch'Allah, Mishirwang, Nangadzehas, Biwami Biozangu, Tisam Chumiangwangi, Angiela, Masbabu de Wan. Ta fadali chéri, Zinema za Turons. Maura kutana mbye ntrongo bi asinoni ya haya. Bisi jwa mtrongo ntini. Wao fikirishe shi. Jokamba kutana memba tisendri hazini lendi. Au tisi jwa. Na kadi yota usi suafilishe mana. Na kau hiri mba usi wende hazini lendi au sende. Wamini sufungi ya vandredi takuto para lendi. Tafadhali sheri. Tafadhali sheri, naziri mlinde jawabu la chef. Lijawabu lonti chola wao. Na ikalisha mba ee, au aha mba usirengu hazini, biwami isofungia. Kwa sheri wao. Hewa. Tswani kama sini ravan, ne telefoni yako vibre bita kuikia. Zahamu, na kashe fwa hiri mba, akuhuwa jabu mba asuringa dihazi, au kasuhuringa, wawe wa mshawusi. Sheri, tafadhali usirabu zinimjibu shefu, nuka mbende hazi. Wami wa huma nikusini sharabu zinaparabu zihazi. Lidunia lila waminifu, lidunia lila waminifu. Sheri, unashaka nani? Mana zimpampa pingu sisi shuku monti. Tutosha wale sheri tamba usenda hazini wanapara mpampa ya uruliha. Papa mwenye shakomoni. Uwe nongo nchima sangu. Wapu nchongoye ketuzwa ya naulisha ta. Nani humpare rabuzi vopare hazi. Joja nipata hasa. Sheri, wamita akubali. Lazimu nipare rabuzi hazi von hupare. Sela vedini. Hasi ya hoko wara na wabia? No, wawe do muhimu. Wala, nini tuna kweta. Bavo, rangu kubana mba wami do muhimu, lera zinala avani. Senda na mbeba hui smarke, yani senda na live kama imahari. Senda na live imahari, ijima kama izingu aventi. Rasila anazo. Rasila anazo. Yone hazi be, mana mtore masubi mtana na ukulu hazi. Hazi hazi mwana nangu. Okay, sheri. Baha tu shabani. Bosi na mahadi seka mba unume na pesa seka mwe. Aje vani njua faide sibara na majina. Maditi fit. Aja haditi. Fuke zivan talzile aja haya mwilinu wana nansu kushunga. Odi Benzalina. Karibu papa. Masteri mwanangu. Deuka ewa. Deuka rangu desle razini lazima nungienda. Ee
papa. Ewa, ma continuiri à stay marcher. Kamwa disi? Oui, amande na baji. Arambia ukamba ijimaini lazima na fungie. Na waya alivika mwene maria tia ni hapo shona nguwana. Me papa, nisina jabu na kenda upiro ha shefu waka nambia mbalendin sandi sastaji. Me papa kalizera buzi nisha paska na dara tolira. Mwanangu, mtumshe islamu, mrolo, miti hazi. Na ikame wawo asuhuvenza, vavo lada tu mwana. Kwelu ntingira unose siyasa. Kanosa siyasa. Beye, wakati wo upara, levo apara, lazima nungi haru mwesuna. Ata vavu nikashifa njiri nmwami ya maji. Mwambi amba ijima usfungia. Na wafu, mwambi aje, aje arenge isashe. Ok papa, tumambia. Ok, avu nisilawa, nenandisi honu wakamu ya matraka, mana usijua mba ijima kesi mbali. Avu waketi wa mwanangu, kila utosho na mba utoka mzuri shipahe mwili na ukienada. Tadjel madziangu. Pa. Allô, Benzalina. Oui, monsieur le directeur. Valina Kojan Rombi. Aba, revisera bousi un fumono, nel fulgier ma romane adju, mana stonka si fete fete, ou elo. Monsieur le directeur. Nam. Ne kati januari ziki den super rehas. Mirangu de wakatun, sa va vum charousi. Eh, sa ele wa. Fiancé, ajade ma fungi du jimain. Na vavo tu ulalia mafugizo yangu. Hey, mafugizo yalu hafi. Mafugizo hafi. Karibu na bandra nyombe. Karibu na bandra nyombe au bandra nyombe. Wahipara mekivale. Saporo jomba bandra nyombe ya meki. Manya wewe para meki wa ushuki. Exim bank. Sika stala. Napta bandra nyombe ya pa wafanya vasaho. Manya wewe se le direktori. Tiki ya ntoja. Ok. Amana na mje mundu wangu li. Tena lona likesi wako. Nasikiro koya, saka na mwansa yungu, lako benza na hakwe. Oji chene kiyungu, Alvinani perea, amunino kora na masiyani. I'm
Zile kastiwa zorungiwa tu ozo tu harubahan. Wakati zojoka nandra kunguni au gariti. Wamucha manhenzi vandesu tuzini zisiniwa uwa uzitulua putu. Natufanyi tungurifanyo lovani. Mamwe. Nao. Natuvenza unswami neon badaki kambi. Arlinde mtu muhimu kabisa. Vani voka mtu muhimu harima ntewira harusi na bana harusi na mwinjibu voka as bana harusi ahisha fanya tafadhali fundi mjama nurumilia nchini ni bivani vwa watu wa bawao ahisha wosta witatena zaidi banda bana harusi bivana watu wa bawao wosta witatena zaidi na sede fiti dakika mbili tuba mwee so maani chef waho wakua harusi sobeo marchere kwa mzuta kasa upasa. Ah, yiki. Director wa hora kaja. Sherengwa. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Sabwa. Sigirira fugiao. Ai, somahani, monsieur le directeur de Bévalé, Sidala Tahambia, de Sava. Moi, je suis venu à la tige. Je crois. La reine de Bévoisie. Ah. Bah, il y a un malin. Oh, il est venu à la tige. Par contre, on parle Maraba, c'est Nalkan. Ah. Rabou de Wakatoum, tu vas y venir. Umlote umana wangu benzalina na mwangu ntingiri amahari real alfu mia fede rumilo analale na ziliva cash tutene cash ewa naam siholota naboni zalina amahari real alfu mia fede rumilo lewain marhaba sedina alkazi. Shukura, shukura, Sidi Al-Kadhi, Tijifu Halisi Halisi, Wantamani yetu nda peponi lo, Chawuri Mbugu. Hawawe, tishukura. Masi. Lasmanuru wade zizunarongo. Hewa, lasmanuru wade zizunarongo. Hewawe kontona nyombeli. Hewawe kontona nyombeli. Wamine nyombeli. Wamine nyombeli.
Kandi odolo ne halati. Kumwambia arongoa arongoa. Je. Bafo, singio de mshinga. Wami chimshinga. Mana umwambia mba izoto rongoa u. Teti. Das rongo. Bafo hudungu. Kandi. Wawe, labda mkini nyombe ato mzitina mwaho. Yaka makiki. Afo, tzingirde mshingo. Ah, basi, tselua, tselua. Repete la mabada. Non. Bomo hongo. Njo funge duwe. Wawe, kutu kuloko zanyo lukuyo. Ah? Bomo hongo. Bona rusu. Eh, kadi, wong tsunga hai ujingi. بارك الله فيك امين وصلت الدكتور نعم طوي الدوام ايوا حضره المصطفى سيد صلى الله عليه وسلم الفاتح امين ايه دوني زيرابس السلام عليكم عليكم السلام دوكا وممنون وفن ومي do mutiru omso do kosa ntukasi jwabe avo yani wamile u chef wa tsingiri antsina langu nalitsela watu wangu yani ne personality yangu yani tout le personnel ya biro si javani au jomtamani ya mtu mshon tsingiri hidaya Itayeni halisi na lansi ngiri. Ivoila mbawe fanyazi na wasi. Na itaye de ino. Mrenge hazini. Indecision. Shukuru wa. Sudama na mwenye. Singiri. Mrenge mbami. Decision ya mwenye sezawa mba. Mweni ahazini rangu leo. Halisi na la chef. Mweni rangu leo wendo chef personel. Shukuru wa. Yani wewe chef waho. Ah? Wa. Wawe ni chef da goni? Wewe ni chef kwanzini. Na vavo. Anana kongela mesmiraro. Lilivao. Mesmiraro yasivwa. Na hija. Avo tuferesha mwensingiri bamwe tuferesha mana ile hidayana yahona shau. Shukuru. Wassalamu alaykum. Hey hey. Isikritin. Oui. Quoi j'ai vu moi? Ah, tu le vois bien une main la ligne la ligne Mathieu Mustapha. Allô. Eh ouah, t'as quatre chiens là? Le chien qui a la gueule. Eh ouah. Tu te jures mal de toi, n'as-tu pas vu? Hey. Namla ouais d'accord, il est vraiment monté à ta chaussure. Vahari, namal ni bamtit. Vahari, namal ni bamtit, namal ni chani. Mathieu Parabi. Asu sili mbita. Tisho mbita ni bia hazi ya kujo fanyi ya mase fanyi chiti ya. Na mula wei. Kavasi hila. Masolo drokoro. Ewa. Mauri ntinguri kashifi wa. Chini? Mauri ntinguri kashifi wa. Ifo mrega mchwe hazini. Kashifi wa si jivi wa. Yatuka mbawe mshinga alisi. Mtapara hazi. Na mwenali una hazi. Wajo panga wa maisha ya ule kashifi wa. Masoro drokor. Tasawari role lesson na maisha. Wezingu na iruti. Sibabu. Ne doso zelo eto avala. Doso zelo basi na ikeli ni ajali enrole. Mana sisamin. Nchongo sofi to uwe enrole ta kaisro ngulo. Tiene tika loyo yole. Sisamin. Bef. Ne kade lile. Na irore. Chef. Zahangu. Dolele kaisi hama wangu. Amina ya rabbala alamin. Atuka sabanki odonjo. Mungu na iruti. Halinet wana
Je vais vous dire que
Attendez, qui a maman qui a tué sa kiama? Il dénigre à tuer les femmes.
Tu n'as pas besoin. Décision yo, il a wa rangou les deux. Les ou les 21. Bavo appareil hazi kabla. Yo, mais c'est une fille qui en a qui va chouler mon majan rumiliao. Voici bien là, le monde, le grand yabana. Si nous miliens, si quelque chose, si j'ai affecté, moi, on a appareil hazi kabla rassam, je fous, y'a ni cinéma, il va le faire. Bavo tira un côté siraki. La wami tu rongwa mani tsahan, fous, y'a un fouchon, kabla yé hazi. Je vais faire le sera, non bébé.
yotis nema wala tankil za shlomon beto gol rambiao ramu desiderasi manangu zalina meso kamwa venzi mwahima usera hazi abo tigirine ile na matia abo yo de decision ho ile gao yo de decision ho ile gao ewa yo de nerega na wamitsa taya na ikautsa hanu urambo sepesa za na nintu urambo sezo ewa wamitsa tigira ba mwanangu aliamana na vale kalamana hey hey ndeni urege nuhambie yo ambo je to fikiri usifikiri aba alia ukala kwa mdelo na wewe sio kama luka ni tupilo kentike baba sabu marabu la pe shundu shaba shaba bosho papa ndam ne kancho godeyu abba saban sauri morde zelalala na urando loko shu papa sigiri bako toujours là où il est on sa tayari wa muhura borse si alfu mia za ho tsa za pochona jeli tsikati jo maidi ya mati na ko hurunga uri tondo bako toujours là tu ho ambia balawa la porte eh usi suku nombra sa tafungua eh tafungua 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 chongo ko berto ile ona she Tu es loin, je te dis que tu es loin. Je t'aime jusqu'à tant pis. Non, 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 mais c'est sûr, c'est amour. L'amour, c'est toi. Hey, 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 pas de rage, ouais. Hey, hey, ouais, quand on a ça, on a le fada fada, la holte, ça peut rester. Va prendre aussi chez moi, j'ai un tiers à ma table. Dégagez-vous de mon mariage. Wakofa! Sakana. Omni
zingiri wanyawe. Ni ufanye chini, ni madza para shwakota. Gini katoja hazinvani. Utumre nrani? Kwa hef? Ai, wanyawe. Ai. Ama kuhili zingira fungia. Ai. Labda zingiri katoja vanlewo. Ai, matingira fungia. Ai, want you baba nitizin to ai. Tingiri, le mat, fais comme sonic. Tu calmes ça. Tu calmes tranquille. Sangatia, dans la haria, où je crabousse. Gardez ta soupe. Tu calmes. Avant, quoi, il va nous fonger à Zalina. Nahika, c'est fonger à Zalina. Yo, hatasma bouyawawi. Nihuvenzao simfungia abaki dagoni na wasi ripare rikensi biro humu ripare lila viatu hata usinyama jihadis antabiyo kwa mde mnewa wana benzalina akesi dagono liflira la urozo watu wana mentini lekati huambia mazalina jafai haziwa nurongwa makutoshi nafanya haziwa tima na zalina sida la rongwa Ako tuongo mani muhenti salina dagoni timfungia mana katuki lakenti tu Tulumfungia Aba shwama kitehe oho Nasir juer teze hunurde andran teza La vi bizu beze mashaka maondo kanro Ako shanjana bizu Lilo atatishiwara Mana odi wa wambenza na hazini fu aji Jame Zalina katusha hazini Mana tiranruwa ten desisyon ya Dihano si dihano Bako zalina katusha hazinvani Décision cassine, pas ça, je n'ai pas de décision. T'as soin, mine fête, bé, marabatu, le don mon touche non, rambi. Kalas manoir home, maman gavne Zalina yaoyu. Yo, ma tienne, on a pas fait qu'il y a comme Zalina, rumo rumo mahakumi. Mahakumi, ah, la putain, non, ouais, soukou, yalama, ma, y'a pas de soukou, ton ma. Eh, c'est pas la nation. Jini, okero me maje. Chari ya darusi ni okela, ben chari. Chari ya ola de wila wo. Uskile, boi, moment boi. Kale. Oye, tuzuru o venda hanyo singa la kamre hanyo nora sana. No, si ja jamini en rush. Ok? Avo, oye, la daza wo. Tu kujun fungia. Asu fungia yo malabi. Welo, asumani patra zatu wana. Sana kama masterian, kawasi. Ada kun, katote nasi. Welo wa. Wawe marishwa shoshi tiro swati. Elewa, bavo ile hale ususubutu efanya na mtu na katimana nyaho ni haramu yao dela zumani ngeni halini ili mana kusume sawishwe jeta sukungo usu elewa sali madamu madamu ahaf weni jikarume weni jikarume wa mtu ombo wankonu wa mtu na paramalizi Be halimu mnono vani.
Narangu nezle razim. Sababu hazim vanha daraja ya shefu wanyu. Mwawai. Na mtu atofanya umori kanyelewa zona rongowa. Mana mwana madziwa nyopi ya mwamfanya avu na mtimi vale na misi umona. Una narwazita kofia. Ile na kosome sa shinchuwa. Wa kosome sa namra unana hulispara mba ubaya ukole seretu jambilo kufanya chini. Mwana madziwa nyona kumiena rangu nezle razim. Mana mtu atofanya umori kanyelewa. Sera ama. Tisurungwa mbakaelewa. Kanyelewa zona surungwa vasavani. Asera ama. Amahe. Ewa, he. Ambaore ngwa hasimvani. Ewa. Ala tsena. Tsena karengwa zitu. Badala ka hambere. Ajara ta ya chef. Navavo, na wawe na kisto nao. Mwe libombe na wanya weja vani. Uwe le chef wanyu. Rangu leo. Eh. Na ikati si vani. Uo ahirongo wami narongoa. Hey! Ayo wami ya lala ni hunaki, usinana. Ewa. Kia bi? Basu on chefu bebe. Ushushwerika tumtum shongo hazini. Walata hula shwara. Eh? Sa hula shwara mana? Uono hawara mora. Hey, kawasi kawasu ulisha, utarwa kwebe. Ushapa nyo bebe mwenyasa. Kwotu upepe. Urengi hawara, uifanya mora na mtumishi wao. Kwa shina waona mabwene parazi nao parazi. Yedi ya mesha huli ya tuyo nombili. Lele kutufa. Mafo, ujo udunguli hawara. Iliyo amba wawe ni ujo tuwa umbe. Yadi iti yelewa shefu. Amba uvigyu vandara na mbimba jubwavu ya viva. Yani utaha ujo ufanye mausifile. Basi izi mpaza mabande sto sifu. Mese ni watu watu wanu vani. Atazo tune tiyaba. Chiri. Atavao vurisifanya ajeji isho kwa shantushli wanambia na shingi. Ule mmatuma na shokuwa shamba na chevye puruku. Ata wanda natuwa nda inaburo ni na shokuwa shamba. Kwa mshu nambia shokuwa shamba puruku shamba titi. Waka sufu sama ili wa mikia tuma wa. Cheyamba ni cheyamba. Kweni, usishangi. Minika nishukua shahosho. Asishili batashukumi. Nika maha mili, je m'en fous. Ah oui. Wami tisna haja na mshara mwenye wu. Wangu ne untoshu. Hey, ande soranga kama ya lukumtizani. Hey, hey. Tena zo. Hey, wawo chef mbebezi. Mshu wangu nusumliva kisaje. Ata tata janeye shtwani ante chiriri. Tika tuurenga tufanya almashawo irbeti. Tiparava sambawa ikawuso. Ata evoke a mão desse fua o uo. O todo setin se na do ambilui. Ah, ne o desse fua o. O senhor a mão só lhe vai lirar na vai. Se ele o movantar a o uo. E aí se ele o a ambavale o. Eu questão é dragueri, dragação, dragage, dragiamani. Ele o a. E aí se lá vedir o sifani a mão entrega na mão pava. Il est paré l'abdam qui n'y m'a mis chouangou à tomber amoureuse n'a waoui. Ça c'est impossible. Chouangou quand tu joues à Gouvenza ta soukou. Yo yin n'est là où tu as d'avou. Aou Karish. Ah non, attends moi ta soukoutou. Chérie s'il te plaît. Hé, Bisha. Je vois que tu n'as pas venu à Gouvenza n'a qu'à s'éloigner. N'a mis la boulée s'éloigner à Zine, je l'ombre de chef t'arrive à Amr. Wahikiri, na waiharaya, waharma Amr Zangou. Tarenda kuno, vos rengi. Renga anguro. Renga anguro, madame tapata. Usisha wanchi ya moro, nwone mtume wangu. Ah, basira nguku, batise po. Nika ukiri. Batise ukiri, chongo chini. Tingiri, kayakiri. Chuse na. Wamusi mfungia. Ewa zinda sakara zire gile na mfungia ya mbamche. No, zahiri glia, kazari glia, biusi mfungia. Usinfungia, mbubu ja wamtia shifu liwanlisha. Bini, ankilia huesha basa. Usinaha na wakatuwa kwa mbulwa zijetemu, zi I love you. Webwala na matu, webwala ralmi na ralmiate. Onsisha mamba kukula atazral hamsine kwa kwa zahane. Atazral hamsine za mjere za kwa wamki mrenga kamu. Basile ovando ujo maruwa. Vanda mrenga na mche mwenye umwenye mwono na mbani. Kuna humparati na si fini. Weni, chipu. Tena suwa mama chipu. Hey, chipu, tena suwa mama chipu. Sikia manana, manana irepeti na uirepeti para wiki efechi.
Mangali fichi mwenye na hina vani. Usimwana, mangali ya uzuri. Unu wawete de wa mza. Wala kwa tangi liya liya litano zai wakata kwa tahiriwa. Fanyafe, on va parler de la
Kusha ja fanya afeli. Kulishi. Director, sengele hulo upare fe. Kusha, wami chisu ya mene lazia. Ko? Ishanga rito. Neka kolo mshu baba. Kusha fanya afeli. Nena director. Amano siyo hahalur kakatu. Ko? Taono nkonko. Daya. Chalo kupo ton parafan. Usipa director. Chalo kupo ton parafan. Kiyama. Assalamu alaikum warahmatullahi taala.